penalti. Kwa hiyo goli la mama lipo leo? Lipo leo. Umependeza sana. Umeongozana na nani leo? Ngoja nisikie naye anasema nini. Dada, mambo vipi? Mambo vipi dada? Poa. Uko poa? Mm. Unajisikiaje kuwepo maeneo haya? Pita tu. Mshabiki ananiambia pita tu. Ina maana hana chochote cha kuzungumza timu yake. Tazamaji, sisi tupo hapa kazi moja tu ya kuweza kukufikishia wewe ambaye upo nyumbani. Simba waombe na wafuzu. Simba raha eh? Sijajua. Na mtazamaji, hawa ni mashabiki wa Simba. Sisi tupo hapa nje kuweza kukujuza wewe ambaye upo nyumbani, ambaye unafuatia CMB Bright, ni nini ambacho kinaendelea kutoka hapa uwanjani. Mashabiki hawa wanaendelea kuingia uwanjani na jezi zao nyeupe, nyekundu, wakiwa kabisa wamependeza kuja kuipa hamasa timu yao ambayo inaenda kucheza hivyo hapo baadaye. Tunaenda kupata hisia za mashabiki. Ndugu yangu, mambo vipi? Poa poa. Pendeza sana mzee. Fresh. Vipi leo unaenda kutoka? Ah, tunatoka. Tunashinda kwa ushindi mzito. Tunashinda kibabe. Nani kibabe? Kibabe. Vipi, ni nini kinakupa matumaini mpaka useme kwamba unashinda kibabe? Ah, kikosi kizuri. Kikosi kizuri. Kizingatia pia tuko nyumbani leo. Okay. Kivyo vyote. Goli la mama. Ah, tunachukua leo kama yote. Sio kwamba wenzenu wanachukua nyingi sana kuliko nyinyi. Ah, huu mpira. Sio nataka ushindi leo. Magoli yatakayotokea yote fresh. Kipi ambacho unaona kinaenda kufanyika kizuri zaidi kuliko ambacho kilifanyika mchezo wa awali ambao umecheza kule ugenini? Leo na sisi tutacheza vizuri zaidi ya mechi ya kwanza kwa sababu leo tuko nyumbani. Na timu ni nzuri, sio tafu, tuko nyumbani. Kikubwa tuko nyumbani, leo timu inacheza vizuri kuliko tulivyokuwa ugenini. Kwa Mkapa toki mtu. Ah, toki mtu. Au sio? Eh, watoza pamoja sana na jela. Tazamaje, tupo hapa tunaendelea kupata hisia za mashabiki wa Simba. Wanaendelea kuja. Hawa ni mashabiki wa Simba, wanaendelea kuja wakiwa wamependeza sana. Ndugu yangu, mambo vipi mzee? Kama kawa. Oji. Unyama ni mwingi. Kwa Mkapa toki mtu. Anatokaje kwa mfano? Vipi sasa, unawaambia nini wale ambao ni wapande wa pili? Asubuhi maumivu tu. Asubuhi maumivu tu. Wenyewe wanaona chama lenye lilivyo, na sisi kama hapa tumeshatamba. Hatuelewi. Tiketi umenunua bei gani? Mimi sunaona mtu mzito baba. Ah, mzito anunua tiketi kubwa za VIP nini? Eh, sasa kwani nini mimi mtu? Au sio? Kila hili. Oh, utanipa baadaye utakuja. Poa poa. Naniambia baadaye. Poa, hao ni mashabiki wa Simba wanaendelea kuingia, wanakuambia bana kwa Mkapa atoki mtu. Je, anatoka kweli? Kumbuka ni mchezo wa marudiano. Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli. Ni mchezo ambao unaenda kuanza majira ya saa 10 kamili jioni. Na sisi tupo hapa timu nzima ya CMB Bright kuweza kukufikishia wewe ambao upo nyumbani. Ni nini ambacho kinaendelea kutoka hapa uwanjani? Sisi tupo hapa kuweza kukufikishia wewe cho kinaendelea kutoka hapa uwanjani. Sasa ngoja tumsikie mama au sio mama, ni binti. Samahani sana, ni binti. Atuambie yeye ni nini ambacho kimemsukuma mpaka aweze kufika hapa uwanjani. Dada, mambo vipi? Umependeza bwana. Asante. Mbona unaogopa mike? Zungumza kidogo. Asante. Unazungumziaje mchezo wa leo ambao unaenda kucheza baadaye? Naam. Mpenzi mtazamaji wa michezo, hii ni CMB Bright na hapa tupo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, nje kabisa Gate D. Mashabiki wanaendelea kuingia kwa wingi mno kuweza kuishangilia timu yao hapo baadaye, kati ya Al Ahly Tripoli dhidi ya Simba Sports Club. Kumbuka Simba leo wapo nyumbani kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa michuano ya shirikisho barani Afrika. Ni mchezo ambao ni mkondo wa pili baada ya mchezo wa kwanza kutamatika kutoka pale Libya, na Simba kutoka matokeo chanya au hasi ambayo yalikuwa ni ya kutokufungana. Mchezo wa mkondo wa pili, mchezo ambao unaenda kuanza hii leo hapa Benjamin Mkapa, na sisi timu nzima ya CMB Bright tupo hapa kuweza kukufikishia wewe ambao upo nyumbani kila kitu ambacho kinaendelea kutoka hapa nje ya Benjamin William Mkapa. Tunaenda kupata historia fupi au hisia za mashabiki kutoka hapa nje, wao wana nini kuelekea mchezo wa leo. Nikuweze kuambia kameramani asogee, njoo na mimi hapa tuweze kupata historia fupi au za mashabiki wao wana nini kuelekea mchezo wa siku ya leo. Ndugu yangu, mambo vipi? Fresh ka jichora. Awa. Anatamkaje huyo? Chaza awa. Yeah. Vipi lakini, una mategemeo yapi kwenye mchezo wa leo? Mategemeo ya ushindi tu brother. Zungumzie na unaangalia kamera hapa, lakini wakati wote tunaendelea kuzogea mbele. Kuweza kuruhusu line iweze kutembea. Vipi mategemeo yako mchezo wa leo ukoje? Mategemeo ya ushindi. Goli la mama lipo. Ah, kawaida. Mangapi leo? Leo kama matatu wanakufa. Wenzenu jana wamevuka makundi kibabe. Vipi nyinyi leo mnaenda kuvuka kibabe na kwaje?
wenyewe tunaenda kuonesha kwamba tunaenda kuvuka kibabe. Msije mkaja na matokeo mfukoni baadaye mkaanza kusema oh sijui nini imekuaje. Ah, tunaiamini timu yetu ndio maana tumekuja hapa. Au sio? Kawaida. Kipi ambacho unaona kinaenda kifanyike ambacho hakikufanyika kwenye mchezo wa awali? Ah, leo tunaenda kuona pila biliani kabisa leo. Wewe ndio kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club, namzungumzia David Fadlu. Kikosi chako cha kwanza unatamani kiwe kwenye mfumo upi? Ah, kwa leo unaona waanze 4-3-3. Uh-huh. Mfumo mzuri sana. Nipe hicho kikosi cha kwanza na mmoja mpaka wa mwisho. Ah, mmoja aanze nani, ni Aishi Manula au Rakrit? Ah, golini yumo Kamala. Uh-huh. Namba 2 Kapombe, namba 3 Hussein kawaida, namba 4